Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Biblia inasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Ee Bwana mwamba wangu na mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Tuko mbele zako asubuhi ya leo tukikuabudu, tukikutukuza, tukiliinua jina lako na kuleta hoja zetu zenye nguvu mbele zako. Bandiye Mungu anayetuamsha asubuhi, baada ya asubuhi unatuamsha ili sikio letu lipate kusikia maneno yako kama hao wafundishwao. Tufundishe sasa, Ee Mungu mtakatifu, tutie nuru ndani yetu kwa namna ya pekee ili tupate faida. Unasema unatufundisha ili tupate faida. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Haleluya. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu. Hivi ni vitu viwili ambavyo unatakiwa vielewe vizuri. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu. Maombi ni uwezo wa kuwasilisha mawazo yaliyo ndani ya moyo wako mbele za Mungu kwa kutumia kinywa chako. Maombi ni uwezo wa kuwasilisha mawazo yaliyo ndani ya moyo wako mbele za Mungu wako kwa kutumia kinywa chako. Ndio maana muombaji lazima atamke. Maombi ya kimya kimya ni mazuri, lakini maombi ya kutamka ni mazuri zaidi, kwa sababu maombi ni uwezo wa kuwasilisha mawazo ya moyo wako kwa kutumia kinywa chako. Kwa maana nyingine, kile ambacho unakiwaza kiwe ndio kile ambacho unakisema kwa kinywa chako. Unapopiga magoti kuomba, kile ambacho unakitamka kwa kinywa chako kiwe ndio kile ambacho unakiwaza moyoni mwako. Sio kwa kinywa unatamka A alafu moyoni unatamka B. Kama kinywa chako kinatamka A na moyo wako huo unatamka A, ikiwa ni A kinywani, pia A iwe moyoni. Ikiwa unamuomba Mungu kwa kinywa chako, unaomba gari, moyoni mwako uwe unawaza gari. Sio kwa kinywa unatamka gari, moyoni unawaza pikipiki, au sio maombi. Unapiga kelele, unapoteza muda. Ni sawasawa na kijana ambaye hajaoa anaenda mbele za Mungu, anambia Mungu, naomba unionyeshe mke wa kuoa, nionyeshe mke. Moyoni tayari ana picha ya mke. Moyoni ana picha, kuna binti amemwona ameshampenda kabisa, na anaona huyu anafaa kuwa mke wangu. Hapa anaenda kwa Mungu, anapiga magoti, Mungu naomba nionyeshe mke wa kuoa. Anyosha maelezo. Mungu si dictator. Sawa sawa, Mungu unaweza ukamwendea kwa namna mbili. Mungu unaweza
ukamwendea ukimtaka yeye ndio akuchagulie jambo. Na kwa Mungu unaweza ukaenda na jambo tayari unalo. Naambia Mungu, nimekuja mbele zako, nimeona hili linanifaa, naliomba. Nisaidie nilipate hili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo mawazo ya moyo wako na maneno ya kinywa chako viendane. Ukishindwa kubalansi hapo, utaomba miaka na miaka na hautapata. Hautapata. Kwa sababu maombi ni uwezo wa kuwasilisha mawazo yaliyo moyoni mwako kwa kutumia kinywa chako mbele za Mungu wako. Na ndio maana Biblia inazungumzia hivi vitu viwili mara nyingi sana, na ikiwa inamaanisha moyo wa mtu, ndani ya moyo wa mtu maandiko yanasema ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Sawa. Angalia namna gani moyo ambao umepewa maana kubwa kwenye Biblia, kwamba moyoni mwa mtu ndiko ambako zinatoka chemchemi za uzima. Maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Lakini pia Biblia inapokuja kukizungumzia kinywa, mdomo au ulimi, inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, uweza wa mdomo, uweza wa kinywa. Na mahali pengine maandiko yanasema ulimi wa mwenye haki ni afya. Na mahali pengine maandiko yanasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya midomo yake. Kwa hiyo utagundua Biblia hivi vitu viwili imevipa maana kubwa sana kwenye maisha ya binadamu, hasa hapa duniani. Kinywa chako, mdomo wako au ulimi wako, na moyo wako. Ukiweza kuishi kwa kuvitumia sawasawa hivi vitu viwili, Ibilisi hataona mlango wa kupenyea. Hataweza. Ibilisi ili ampate Mkristo anacheza na vitu viwili kwenye maisha yake. Anacheza na moyo wake. Anacheza na kinywa chake. Moyo wake anafanyaje? Moyo wake anajitahidi kumuingizia mawazo yasiyofaa. Anaanza kumtafakarisha. Kwa nini maandiko yanasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo? Kwa sababu Ibilisi ana uwezo wa kufikia moyo wako. Biblia haisemi linda roho yako kuliko yote uyalindayo. Inasema linda moyo wako. Ina maana kitu ambacho Biblia inasema ukilinde, maana yake adui anaweza akakifikia na akakiharibu. Ndio maana anaambia ukilinde. Kwa hiyo Mungu hatolinda moyo wako, bali wewe ndio akulinda moyo wako. Ibilisi huwa analeta mawazo ndani ya moyo wa mtu, mawazo yasiyofaa. Anamuingizia mawazo, alafu anaanza kumtafakarisha yale mawazo. Anamtafakarisha. Mwisho wa siku huyu mtu anaanza kuyatenda yale mawazo kwa vitendo. Sawa. Kwenye kesi ya ulimi, mdomo au kinywa, anafanyaje? Kwenye kesi ya kinywa, hata kama akishindwa kukuingizia mawazo ya kwake, anasubiri siku kwa kinywa chako utamke vibaya alafu akukamate. Akiona ameshindwa kukuingizia mawazo yasiyofaa, akikuingizia unayatoa, unayakataa, anasubiria siku kwa kinywa chako utamke udhaifu, utamke kushindwa, utamke kifo,
utamke kaburi, utamke mauti, utamke umaskini, utamke chochote kile ambacho ni kinyume na mafanikio yako duniani, hapa kukamate. Kwa nini? Neno la Mungu au sheria ya Mungu inamruhusu kufanya hivyo. Sheria ya Mungu inamruhusu ibilisi kufanya hivyo endapo utakosea kwa kinywa chako. Mithali sura ya 6 mstari wa 2 Biblia inasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako na umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo shetani ameruhusiwa kututega kwa maneno yetu wenyewe. Kwa hiyo akishindwa kukuingizia mawazo yake machafu, anakusubiria ukosee kusema. na maandiko yanasema usiseme nimekosea mbele ya huyo malaika. Kwa hiyo maana yake unapoongea kuwa makini. Kuwa makini na unachokiongea. Kwa nini? Hata kama ukikosea, Biblia haitambui hicho kitu. Kwa hiyo useme mimi nilipitiwa tu, hakuna. Wala msimpe ibilisi nafasi. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo usipompa nafasi ibilisi ndani ya moyo wako, ukizubaa utajikuta umempa ibilisi nafasi kwa kinywa chako. Kinywa chako na moyo wako vipo ili kuweza kuwasilisha mambo yako kwa Mungu wako. Katika maisha ya mwanadamu, kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye mwili wake ni kinywa chake na moyo wake. Ni muhimu sana. Biblia inasema hivi, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa anakiri kupata nini? Wokovu. Utagundua hivi viungo ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu hivi ni viungo ambavyo vinaonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini vina msaada mkubwa kumtoa mtu kwenye ulimwengu fulani wa giza na kumuingiza kwenye ulimwengu wa nuru. Sawa sawa eh? Ili utolewe kwenye giza na kuingizwa kwenye nuru, lazima uamini kwa moyo wako, alafu ukiri kwa kinywa chako, ndio utoke kwenye giza uweke kwenye nuru. Kwa hiyo mdomo ambao unaweza kaushika ukauona, hata moyo ni kiungo ambacho kinaweza kuonekana, na ndio maana darasani tulikaa tukakisoma. Lakini ni vitu ambavyo vina uwezo wa kututoa mahali pabaya na kutuweka mahali pazuri au mahali salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nini ambacho ninatamani uondoke nacho asubuhi ya leo? Ni hiki. Unapokuwa unaomba, hakikisha unachokiomba kwa kinywa kiwe ndio kile ambacho unakiwaza moyoni mwako. Sio unamwombea mtu, unamtamka jina lake, kumbe wala moyoni hayupo. Bwana mponye, Bwana mtetee, kumbe moyoni unamchukia. Unafanya kazi bure. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay. Tusame tumshukuru Mungu. Mambo haya ni ya muhimu sana. Ndio maana
kabla haujaanza kuomba.